Muislamu katuma swali, anataka kujua uhakika wa mambo linaambatana na katikati ya Ramadhani itakapoangukia Ijumaa, kuna nini ndanimo? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu zangu Waislamu wote duniani ambao tunadiriki kuhimili ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ya funga. Leo ni siku ya Alhamisi na kesho ni siku ya Ijumaa, bimaana tunakwenda kukata mwezi wa Ramadhani. Ijumaa hii inshallah tutakwenda kukata siku 15 ingine 14. Lakini ni muhimu, naomba taarifa hii kila Muislamu imfikie, na nasaha hii na usia huu kwa Waislamu wote duniani. Na kusieni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Ramadhani hii ilianza siku ya Ijumaa na inakwenda katikati yake kuwa ni siku ya Ijumaa na itamalizika kwa siku ya Ijumaa. Naomba usiku wa leo Alhamisi kuamkia Ijumaa kesho, tuamke watu wote Waislamu na familia, watoto, akina baba, akina mama, Waislamu wote. Usikubali usiku wa leo ukupite ukiwa umelala. Usiku wa leo jitahidi kuamka, kwa sababu ni usiku wa kuamkia Ijumaa, ni usiku ambao tunakwenda kuamkia siku ya kukata mwezi wa Ramadhani katikati. Hivyo basi ni usiku ambao utumie vizuri kuomba maghfirah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia utumie vizuri kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto wa Jahannam katika usiku huu. Na pia muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhurumie katika mazito uliokuwa nayo. Hivyo na usio Waislamu wote duniani, kila mwenye kusimama usiku huu na akafanya ibada ya kusoma Qur'an, akafanya ibada ya swala, akafanya ibada ya dhikri, akafanya ibada ya tahlili tasbihi, akafanya ibada yoyote ile isipokuwa ni ibada kumwelekea Mola wake, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake na Mwenyezi Mungu atamwepusha na moto wa Jahannam. Naomba habari hizi, ujumbe huu utembee duniani kwa Waislamu wote. Ama mimi maombi yangu ujumbe huyo ufunikwe na uzikwe. Ujumbe huyo ni ujumbe uko kinyume na alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwa nini hadi usiku wa leo Alhamis ndo watu waishi kwenye ibada? Kwa nini mausiku yengine watu wasiishi na ibada? Mahadha Imam al-Bukhari anaandika rahimahullah kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema wa kana yalqahu ay Jibril fi kulli laylatin min Ramadhan fayudarisuhu al-Qur'an. Jibril alikuwa anatoka mbinguni anakuja kwenye kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, anamfundisha Mtume Qur'an kila usiku. Na katika riwaya juzu moja moja. Na katika upokezi mwingine, mwaka wa mwisho wa yeye kuagana na dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma juzu mbili mbili, maana yake akahitimu mushafu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani mara pili. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kubagua usiku wa Alhamisi wa leo kwa mkee Ijumaa ndio watu wafanye dhikri, wasali, waishi na Qur'ani, huyo ni katika uzushi. Na dini yetu alhaqu ablaju la maradda lahu, haki ni nyeupe, hairejeshwi. Vipi unaambia usiku wa leo watu waubagui kwenye kwa Qur'an na kwenye dhikri na kwenye ibada? Mtume anasema la takhusu laylatal jumu'ati biqiyamin min bayni layali, msibagui usiku wa kuamkia Ijumaa ndio usiku wa kusimama na kisimamo. Wala takhusu yawm aljumu'ati bisiyamin min bayni alayam, wala msibagui Ijumaa ndo ikawa ni yani manake ndo siku ya swaumu. Na katika matamshi mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, labda ikiwa ni swaumu ambayo ipo kwenye sheria, ipo kwenye dalili. Kama hivi kesho tukiamkia kwenye tukaswaumu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, dalili ipo. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, mtume anasema atakayeshuhudia mwezi huyo
aswaumu. Allah anasema kwenye Qur'ani, atakayeshuhudia mwezi huyo ambao ni mwezi mtukufu Ramadhani aswaumu. Kwa hiyo sisi tunaswaumu kwa sababu dalili ipo, lakini kubagua siku ya Ijumaa kwa swaumu au siku yake ambayo ni al-khamis kwa swala qiyamu layl, huyo ni uzushi wala hukubaliki kwa matamshi ya Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ambayo kwa wazi. Hiyo nakwambia Muislam, ukizagaza hii audio basi na wewe umechuma miba ya madhambi pamoja na aliyetunga audio hii. Kwa hiyo audio hii ikikufikia kwenye simu yako, fadhauhu fi manjani qilqila wasaddiduhu hatta ya wasaddiduhu haythu la yarji'u, iweke katika kile kifuko cha kuvuta vuta, uitupe wala usione hata kwenye simu yako wala kwenye...